Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina naitwa Hassan Alibuki. Nashukuru kwa wageni wetu kutufikia hapa. Mimi kama vice chairman wa madarasa haya hapa yenye tumewakilisha maulidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi. Ni Ustadh Abdulrazak Isa, nikiwa kijana wenyu. Nikiwa tena imamu wa msikiti wa Banja, nikiwa kijana Mwalimu Isa ambaye anafunza msikiti wa Kaloleni. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Yahya Ahmad, na nikiwa imamu wa msikiti wa Gotinyabondo, na nimefurahia sana tena zaidi kufika hapa mjini kwa ajili ya sherehe ya Maulidi. Ndio. Kwa Waislamu wote wajumuike inshallah. Amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni naitwa Shaban Said kutoka sehemu za Mumias, na ni katika maharakati wa dawa. Ninafurahia sana kwa Waislamu wote jumuike katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Allah Subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allah mwenyewe na malaika wake wamemswalia mtume. Je, sisi sasa yeye ni bora kuliko sisi? Yeye ndiye ametuumba sisi. Sasa tumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mwenyezi Mungu katika msifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa naye katika janna, na katika hutuba mpaka imamu yoyote asome hiyo kumswalia mtume, inna Allaha wa malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tusisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad inshallah. Shukrani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni Aidi Yusuf, nilikuwa busy hapa. Mkazi wa Kisumu kutoka Manyata. Nimekuja kwa sababu ya hii hafla ya Maulidi kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na hii ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa. Sijawahi kufika kwa msikiti hii isipokuwa siku ya leo ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na insha Allah ni siku ya furaha kubwa zaidi. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuendelee kwa wema, tumalize kwa wema insha Allah. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Mimi ni Ismail Ibrahim, mkaji wa Senza Kaloleni. Nimekuja hapa, hata hapa mimi si mgeni sana. Nimekuja hapa mashauri ya Maulidi kila mara, huwa kila mwaka at least huwa nakuja. Nafurahikia makaribisho ya alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhan Adam, mi ni kijana wa mtaa na tumekuja kumswalia Mtume sallu ala nabi. Tukifungua mkutano wa maulidi yetu, tunamwomba ustadhi wetu wa mjini wa Kasongo Rashid Jotia dua dua, alafu tuanze programu ya kuingia huko. Tafadhali, katika maulidi ni leo kunipa yako. Mwalimu Isa
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لكل namshukuru vile vile ndugu yangu Sheikh Anwar ambaye ndio ameandaa karibu Kisumu mzima, yeye na kina Mwalimu Isa wameandaa maulidi mara kadha wa kadha. Hapa kwetu maulidi tumeanza miaka mingi iliyopita. Naam. Namshukuru ndugu kijana mdogo Ramadhani Bilali ambaye kwayo ametuinua katika maulidi, katika mkendo vile vile ambayo maulidi ilikuwa na umeyapuuza. Sasa hivi namuomba Bwana Ramadhani Kilali anunue kitabu kimoja, aweke rekodi kwamba tulianza kujenga msikiti huu mwaka gani na maulidi tumesoma tangu mwaka gani. Manake hii ni rekodi moja nzuri sana, kwa sababu nakumbuka kule Mombasa, Malindi wamesoma maulidi mwaka 136. Na sisi vile vile tutaka tuweke rekodi ya leo ya watoto wetu wajao na wajukuu zetu, ionekane msikiti ulianza lini na unaendelea mpaka lini. Kwa hivyo shukurani vile vile kwa wageni ambao tumewaalika, wamekuja kwa wingi, tena msikiti wetu ni mpya karibu miaka 5 leo, lakini maendeleo yaliyoko ni makubwa zaidi ya vile ilivyo. Shukrani mingi kwa mama zetu vile vile ambao wametia bidii sisi pamoja kuendeleza msikiti huu Masjid Nur, ambao unaendelea katika ile hali ambayo kwayo unapanda unainuka vizuri sana. Kwa hayo machache sina shaka, naomba shukurani. Sasa mzee wetu unafanya vizuri, dakika tano na watu dakika tano. Haya, sasa tunaanza mambo yetu. Mlango wa kwanza Masjid Nur Mkendwa, maulidi inaanza. Kwako Ustaz Muhammad, kiwanja ni yako sasa. Shukuru Yasin kwa Mwalimu Isa. Shukuru Yasin tuanza, alafu tutaingia Fatiha. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم المرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا ارتجلنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب قالوا طائركم معكم عند قطر فلنكم المسلمون وجاء الأنصار المدينة أنا قبلت المسلمين اتبعوا من لا يسألكم وما لي لا أعتقد من دونه آلهة إن الرحمن بدر لا تغني صلاة إني آمنت بربكم فاسمعون إذا تولد الجنة قال يا ليت قومي يعلمون وغفر لي ربي وجعلني من المكرمين وأعتقد أن قومي لما لي من دون من السماء وما كنا منزلين وإن كل لما جميع لينا مغدرون وآية لهم من لا ذكر ورجنا من أبقى منه يقولون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون يأكلوا من ثمره وما ملأت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم منها هو ولهم فيها منافع ومشارف فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لا يشكرون لا يشكرون الله
ولا يقول إلا هو سرنا ولم يكن أولا اللهم إلا نستحدوك ونستعذوك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأمرنا وفتنتنا اللهم جعلنا فيك نبيك مالك وجوارك عيادك بخشان المريض وجبارنا نيل وذي عين وذي بغل وذي فتن ومن شر كل ذي شر بك على كل قدير اللهم جملنا بالعفو والسلامة وشرنا بالصفح والسلامة أدنا من مجيبات الندامة إلا كل دعائي اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا وشيخنا معالم المسلمين ولجب رزقناكم معالم ظاهرنا وباطنا بالعافية والسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد شكرا أستاذ ويتو بابا يتو هابا بابو يتو معلم إيسا قبل ya kuanza napenda kuambia choo ya wanaume ya wazee hapa nyuma choo ya watoto mtaenda pale kando kwa wakina Johnny na choo ya wamama mtaingia pale kwenye geti kuna machoo huko ndani tafadhali msiongee amma sallallahu ala muhammad Ah!
na Ustad Rashid na watoto wa wetu watasongwa hapa. Mali. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم أبتدئ الإملاء باسم ذات العليا مستدرا فإذا البركات على ما أنا له وأولى اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأتني بحمد موارده السائخة عليا ممتسيا من الشكر الجميل ما سيا وأصلي وأسلم على نور موصوف بتقدم والأولية المنتقل في غرر كريمة والجبال وأستمنه الله تعالى رضوانا يحس الحضرة الطاهرة النبوية الصحابة والأتباع ومن ولا وأستنجد به هداية لسلوك سبل الوادهة الجلية وحفظا من الحواية في حفظة خطاء وخطاء وأنشر من قصة المولد النبوي بردا حصانا عبقريا نادما من الشكر الجميل نادما من النسب الشريف عقدا تعلى المسامع بهلا أستعينه بهول الله تعالى وقوته القوية صلى الله عليه فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله Let's go.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة حمد من الخصال سامية ابن حاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه مغيرة الذي اعتمر ارتقاء الأولياء. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله جمع سمع بك سيد كتاسيف النار قدرة الكاسية إلى أن أدى الله تعالى إلى الحرم المحترم فأمائنا. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. ابن كلاب واسمه أكيم بن مرة بن كبر وابن غالب بن فير واسمه قريش كما جنى إليه الكثير وارتضى. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. ابن مالك بن نذر بن كنان بن هزيمة ابن مدركة بن الياس وهو أول من أهدى البدن للرهاب الحرمية. النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ويبقى. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. ابن مدارة ابن نزار ابن معاذ بن عدنان وهذا سلك ندمت فريده بنان سنة الثانية خليل إبراهيم أمسك عنه شارع وأبا. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. وعدنان بلا ريب إن ذوي العلوم أذن به من إذن تعلقت كواكبه دوريا. وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. نسب تاسب ولا بهلا قلدت النجوم الجوزاء. فخاري أنت في اليتيمة الأسماء. اللهم صل وسلم عليه وأكرم به من نسب الطهر الله تعالى من سفاه الجاهلية. أوردنا زين العراقي وارده في مورد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد أبا الأمجاد صونا لإسمه ترك الصفا ولم يصب معروف من آدم وإلى أبي وأمي سرت السرى نور النبوة في أسارير هرريم الباهية. وبدر بدر في جبين جدي عبد المطلب وابنه عبد الله. Madrasa Manyata Maragoli walikuja? Wako. Wako? Haya, kasida yao sasa. Maragoli Manyata. Wetu sisi namba wani, wetu sisi namba wani, wetu sisi namba wani, wetu sisi namba wani, wetu sisi namba wani. Oh,
Oh!
Oh.
Thank you.
moja moja a special request kwa Ustadh Muhammad Kaloleni Kisababu. صلى الله على محمد صلى الله على محمد Yeah.
Thank you.
tadufuna kwa nashidi hatujali mahasidi na nyingi zao lawama ya nalilia oyo nilia nilikia mababa ya nalilia oyo nilia nilikia sewele kutulia wacha kuni shambole ama unidi simbida أشرف الرسل محمد يا الله والسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لذنوبي يا الله بركة الهدي محمد يا الله Oh, no.
ajili ya kuweza kumswalia na kumsifu na kumtakia kila aina ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumepewa dakika tano, ni mtihani katika dakika tano, lakini tutafanyaje? Itabidi tu kwa sababu ya wakati, na pia tuna kiongozi wetu hapa, sharifu wetu Said Hassan, ambaye pia atazungumza. Ningependa yeye azungumze mwisho, dakika tano tano za mwisho, ya mwisho yeye yake afunge kikao hiki, itakuwa ni uzuri. Kwa hivyo leo tumeweza kumjua mtume wetu Muhammad, tumeweza kumsoma mtume wetu Muhammad. Na imeelezwa kila aina ya sifa akiwa yeye mtume. Unaposoma hii milango ya Barzanji utaona ya kwamba namna maisha yake alivyokuwa, alivyozaliwa na alivyokuwa, na utakuta ya kwamba yeye ni yatima kweli. Utakuta ya kwamba yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si yatima kama mayatima wengine. Sallu ala nabi. Yeye mtume si yatima kama mayatima wengine. Ni yatima ambaye ukiangalia utahuzunika zaidi, kwa sababu yeye akiwa ndani ya tumbo la mama yake, babake alifariki dunia. Hakumuona baba yake. Na wakati mama yake anakwenda kuzuru kaburi la baba yake, tena mama yake akafariki. Akabaki ni yatima akiwa na miaka sita. Mtoto mdogo. Na ikawa apate nafuu ya kukaa na babu yake, aweze kumlea na kumliwaza. Pia babu yake naye pia akafariki dunia. Akabaki ni yatima ambaye ni yatima kweli. Lakini kwa ajili hiyo, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akisema ndani ya suratul Dhuha ya kwamba wadhuha, na apa kwa mchana, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hakukuacha mola wako mlezi wala hakukasirika nawe. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na bila shaka wakati unaokuja ni bora kwako kuliko uliopita. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na mola wako mlezi atakupa mpaka uridhie. Na akasema ni kwa nini anampa mtume wetu? Alam yajidka yatiman faawa, je, hakukupata ya kwamba wewe ni yatima akakupa makazi? Ulikuwa huna pa kuishi, huna namna, lakini akakupa makazi, ukawa sasa wewe ndio unatajwa ulimwengu mzima. Wa wajadaka dhallan fahada, na akakupata ya kwamba umepotea akakuongoa. Wa wajadaka ailan fa aghna, na akakupata ya kwamba hujiwezi, lakini akakufanyia mambo ambayo ni mazuri. Sasa huyo ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa katika hali ambayo ni ya udhaifu, hali ambayo ungeona labda si chochote si lolote, lakini leo hakuna mtu ambaye atakubaliwa kama ni makhatibu kukubaliwa hutuba zao mpaka wanapomtaja Mwenyezi Mungu na wamtaje na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili dua yako ikubaliwe, kwanza uanze kwa kumtaja, kwa kumswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ni khairi ambayo na aliliwazwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, watoto wetu leo wameweza kumsherehekea mtume tena kwa kushujaa kweli kweli. Na hiyo ndio inafaa. Tusipowapa hizi kaswida za kumsifu mtume na kumjua mtume wao,
basi watashika zile nyimbo zingine ambazo hazifai, itakuwa ni majuto kwetu sisi. Kwa sababu ya wakati, tumepewa dakika 5 na naona ndio hizo zinaelekea kufikia hapa. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maragoli. Maragoli. Kama kuna mtu? Kakamega ndo mimi. Mumiasi itamaliza. Haya, Maragoli. Busia. Busia. Haya, Kisumu. Haya, wenyeji Kisumu. Kisumu. Chanda tupate dakika 5 za Kisumu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibati lil muttaqin wa la udwana illa zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله رحمة للعالمين. ويقول الله سبحانه وتعالى في موقع تنزيل الحكيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى نقول رحمة كيفنجيتم محمد صلى الله عليه وسلم. Mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza, bali nitatoa shuhuda kidogo wa rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahmatahu fil bashar. Alikuwa vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma yake kwa binadamu? Wa kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahmatahu fil hayawan. Alikuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huruma yake na rehema yake katika wanyama? Wa kaifa kana sallallahu alaihi wasallam rahmatahu fit tuyuri wal kalbu wa kullu shay'in. Alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam rehema yake katika wanyama na kila kitu? Nadhani tumeona rehema iliyoteremka hapa, rehema ya mvua ni rehema. Wa anzalna minas samai ma'an, tumeteremshia maji kutoka mbinguni. Haya maji ni rehema, hizo ni rehema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona watu wanababaika sana, wengine wakimbia ndani, wengine ndio wapo wakimbia rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikutaka kusema mambo mengi, lakini nitawasuli kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatu wa nabii اللهم صل على محمد في الاولين والاخرين وفي الملل على يوم الدين. Nikamwambia Mwenyezi Mungu hizi rehema za Bwana Mtume Muhammad sallama za mwanzo na wa mwisho. Basi tuko hapa kumsifu mtume wako Muhammad sallama na kumueleza mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko na mjukuu wako hapa, damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye si mwingine ni Said Hassan bin Muhammad bin Omar. Nitakushika mkono nimuinue juu, lakini niliashiria kidole changu kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Kama tuko na mkuu wa mtume hapa, alikuwa msifu mtume, basi naomba mvua isimame. Na alhamdulillah wa anna bi ni'mati rabbika fahadith. Mvua imesimama na maulidi inaendelea. Sallallahu alaihi wasallam. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليه آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. هي نعمة كبرى سانا kwetu sisi Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu binadamu au ulimwengu mzima ulikuwa katika kiza na upotofu, lakini kwa neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutujilia sisi na kufundisha kitabu na kutakasa na kufundisha hikma zake, basi tumepata neema na rehema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi sitakuwa na mengi sana kuzungumza,
kuna mashehe wetu hapa, kuna walimu wetu hapa, lakini tu ushuhuda huo tu, hawa watoto wetu kama alivyosema shehe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema adibu auladikum ala thalath alkhiswal, wafundisheni na tuleni mambo matatu. Jambo la kwanza, hubbu nabiyukum, kumpenda mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana la rasul wa hubbu ahli baitihi, na kuwapenda ahli baiti mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qiraati alquran, na kuisoma Qur'an. Haya ni mapenzi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema shekhe, tusipofundisha mahaba ya mtume Muhammad, watoto kumjua mtume Muhammad na kumpenda mtume Muhammad, basi kesho watoto wataimba nyimbo za kina Bob Marley na nyimbo nyingine kadhalika kama zile wengi wote sana. Lakini hii ni fitna kubwa imepangwa watu kumbugudhi mtume na kuabudu ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kutoa heshima ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wataka mtume asitajwe, mtume asitukuzwe. Lakini ikiwa ninyi mnafanya mipango kama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa rafa'ana laka, tushainua utajwa wako wewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe upende usipende, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amemuinua na amempa daraja kubwa sana, fil madal aala ila al-madin, daraja ya juu sana mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nilikuwa tabaruk peke yake, nasema alhamdulillah, mvua inapokuja msibabaike, mvua ni rehema, na rehema hizo ndio hizo za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hasa walikuwa na mtume sallama, watu walikuwa na njaa wakimshika, kama hadithi ya bwana mtume sallama, maswahaba walipata ukame, walishika mkono wa Abbas na Umar, akasema huyu ni amla. Lakini nani ambaye kwamba atatoa ushahidi au shuhuda kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli? Ar-Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqala hadhihi salamatu, mtume akaashiria kulikuwa na mti uko mbali kidogo, salama au kwa jina lingine tu mvinje, akamwambia hadhihi salama. Mtume akawaita ile mti, ta'al ila rasuli sallama yad'uka, njoo mtume wa Mwenyezi Mungu anakuita. Basi ule mtu ulitoka kule ulikotoka, toka ukaja mpaka mbele ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ukasema mtu ule mara tatu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ukatoa shahada mara tatu, basi ule mtu pale pale anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kwa hivyo mtume alikuwa na mambo mengi sana. Majabali yalikuwa kipita yamkisalia mtume sallallahu alaihi wasallam, miti ikipita mzabe tu sallama, wanyama wakimuona mtume sallallahu alaihi wasallam mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah, haya machache inshallah, mwenye mtume mahaba tunapendana, tuende kusaidiana, tuende kuhurumiana, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarhamuna, kama alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhurumia sisi. Wa qala alayhi wasallam man la yarham la yuham, asihurumia basi hahurumia. Wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani ustadhi Hija Dokta, umetoa jambo la maana sana. Watoto tafadhali na waomba mnyamazi, tafadhali, kitu tunaongea hapa ni kitu muhimu sana. Khamisi ustadhi Hamisi, tafadhali na waomba 5 minutes only. Ustadhi Khamisi yuko hapa, 5 minutes please. Mjini hapa, mjini jirani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Khamis Omar Amaya, niko jirani msikiti wa mjini ambao kwamba ni jamia. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafi sayyidina Muhammad ya Abu Qasim ya Rasulullah. Ndugu zangu waliohudhuria katika hii ukumbi wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiwezi kumalizika kwa kutaja kwake, kwamba tukianza kuhesabu sifa zake hatuwezi kuzimaliza, isipokuwa tutadona dona lakini hazitaisha.
nyingi zishazungumzwa na nyingi zimebaki. Kwa hivyo mimi nitakogusia ni sifa moja kwamba anesifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia ahlu burda innahu kalbashar wala kalbashar, kwamba Mtume Muhammad ni binadamu lakini si kama binadamu. Na tukitaka kujua kwamba si kama binadamu, tunaenda kwa bwana mmoja ambaye kwamba alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake akisema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwamba ajmalu minka lam tarqatu aini wa ahsanu minka lam talidu nisaa khuliqta almubara'a min kulli aibi ka'annaka khuliqta kama tashaa. Hii ni sifa ambayo kwamba alisifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyu bwana anamwambia Mtume Muhammad ajmalu minka lam tarqa ajmalu minka lam talidu nisaa, kwamba mzuri kama wewe, mwema kama wewe, wanawake wanazaa lakini hawajawahi kuzaa mwema kama wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hizi sifa kumsifu Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, tukianza kuzisema zile dakika tano zitaisha na hatujamaliza. Kwa hivyo mashehe wako wengi wa kuzungumza, lakini nawakaribisha kwa sababu mimi ndio imam wa mjini, msikiti wa mjini. Na ingekuwa vizuri kwamba hii maulidi ingeanza mjini ndiye kaja huku, kwa sababu ile ndiye lizahii. Kwa hivyo ninasikitika hata wengi ambao kwamba wanasoma maulidi kama mimi, wenda wanaponiangalia wanasema huyu labda yuko katika wale minaladhina. Lakini mimi nimepita katika watu wa maulid, nimesoma kwa Abu Hudhaifa na nimekuwa ni mwenye kwenda Mambrui, wapi tumepiga sana zefe. Kwa hivyo ninapoona zile zefe zikifanya, nakumbuka paka siku moja wanafunzi wangu tulipopata walishi wa hapa, barua ilikuja, nikawaelezea paka wanafunzi. Wanafunzi wakaniuliza, ustadhi, kwa nini hatusomi maulidi kila siku, tusikia huku huku, kwa nini sisi hatuendi? Nikawaelezea baba zenu hawataki. Lakini walipoenda wakarudi na jawabu. Ndugu zangu Waislamu, hadha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Allahu Akbar! Shukran ustadhi, umesema jambo la ajabu sana. Sisi tukiwa watoto kama hawa wadogo tulikuwa tunajua nyang'ori ni maulidi, maulidi ni nyang'ori. Na jambo la ajabu, tulikuwa tunakuja na mguu, tukipita hapa Ubunga wazazi wetu hawajui pale tumekwenda. Tukienda barabarani tunapata ile basi ya Sungura ya Rematkan Jardin, ndio inakuwa watu wanaenda wanafanya mkono hivi, wanasimama wanatubeba. Maulidi nyang'ori ilikuwa na jina ya ajabu. Na nyang'ori ilikuwa mji ya Waislamu. Natoa hiyo neno nikiwa mtoto mdogo kama huyu. Nilikuwa mdogo na sote nilikuwa tukitoroka tukija maulidi mjini. So umesema jambo la maana, nafikiri wataridhika. Chabera, kuna mtu kama Chabera na Malani? Ustaz, Adlin, Chabera. Kuna Ustaz kutoka Maragoni. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwakilishi wa Maragoni. Na sitazungumza sana kwa sababu ya mazungumzo mengi, na pia sipendali kuzungumza
kuzungumza mbele ya Sheikh wangu Tabitis kwa hapa. Chako kwa majina ni Sulaiman Khamis, aliyekuwa imamu wa msikiti miwili Kendo na huu. Sasa hivi nikiwa niko majengo jadi ya msikiti Shanta. Hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa sana tena zaidi furaha kwa kwamba wote ambao wamefika hapa, kila mmoja ana haja hata hii hafla hii sikatike tuko sahihi, lakini kwa sababu ya mpango imekwisha lazima tuitikie, lazima tukubalie. Kuna aya Sheikh wetu amesoma hapa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na imamu wetu wa jamia kule Kakamega pia ametaja, na hizo aya zote tumehifadhi, tumejua. Hebu tuangalie tu sehemu hiyo moja katika aya ambayo imesomwa. Allah subhanahu wa ta'ala anampa sifa yake peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ambayo kwamba hata ukipakuwa wewe ukitafuta wewe huwezi kuipata. Sifa moja tu Allah anamsifu Mtume, rehma na amani zimshike, akimwambia wa ma arsalnaka illa rahmat lil alamin. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hatukutuma wewe katika ulimwengu uwe mtu mbishi, mtu wa fujo, mtu akosana na watu, mtu akutukana na watu, mtu kutengana na watu. Hapana, ila tumekutuma ulimwengu kwa kusifa moja tu, uwe wewe ni rahma, mpole, mkarimu, wa huruma kwa waja ambao kwamba wewe umetumwa kwao. Ewe ndugu zangu Waislamu, tumepewa dakika 5 peke yake, lazima tukubalize dakika 5 tutumikie kwa njia nzuri. Wale ambao kwamba wenzetu wanakamatwa msikiti huu, Waislamu wa mji huu, Waislamu wa sehemu hii, na wale wahisani ambao kwamba wamekuwa sababu wao sisi kufika hapa, kuna yatima hapa saa hii, dakika hii yuko hapa, hata chai nyumbani hajanywa, lakini amefika hapa amepata nini? Chai. Bila shaka pia huyo yatima hata ajui usiku atakula nini, lakini kwa sasa kuna kitu kimeandaliwa kidogo juu ya huyu yatima na sisi wote, itakuwa sababu yeye kupata riziki ya mchana. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo hii imekuwa si sunna peke yake, bali hii imekuwa ni funzo, na maulid iendelee leo hadi kesho, tuzidi kufanya maulid. Ndugu zangu Waislamu, maanake mkusanyiku huu namtaja Mwenyezi Mungu peke yake na mtume wake, rehma na amani zimshikie yeye. Kisa kimoja nakaribiana na yeye na hautakubali kuongea na yeye. Masaba akajua huyu bwana alitangaza vita baina yake yeye anakuja kumuua mtume, rehma na amani zimshikie yeye. Akasema, basi nimekufikia Muhammad, na leo dakika hii mimi nakuua. Lakini mtume anaambia maswahaba, huyo bwana mchukueni kwanza, kama mmekuwa mmemfunga kamba nyororo nini, mfungueni. Tena anawaambia chukueni maziwa mpeni afanye nini. Kama arsanaka illa rahmat, ni sifa kubwa ndugu zangu Waislamu, kumpende mtume na kumpende kidhati. Na ndugu yangu hapa amezungumza Omikendwa, na mimi pia nazungumza nikimwashiria ndugu yangu Abdulrazak Isa,
tulikuwa katika mirengo hizo hizo. Kuna wale pia walikuja kutuvurugura kidogo ndugu zangu Islam. Lakini siku moja nikaambia Ustadh Abdulzaka, mimi si katika mirengo huu bwana. Takbir. Hakuna sana dakika utanipata huko. Kwa hadha, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu, nashukuru kwa moja. Kabla sijabeana mumias kwa Sharif, nisamehe. Ustadh wenyewe tafadhali sema tu jina yako, unatoka sehemu gani, kama sijakupa nafasi. Jina tu, unatoka sehemu gani? Njoo baba. Nani mwingine? Razaka Isa. Ustadh, njoo bwana. Watu wamekusahau. Hata huyo mwingine njoo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum. Sharif Omar kutoka Manyata. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijasema jina, ingekuwa ni sherehe ambayo si ya wale Waislamu, kiongozi wao angekuwa ameketi wapi? Narudia swali. Ingekuwa ni sherehe ya wale ambao si Waislamu, tumekuja hapa sote, kiongozi ambaye ni wa, kiongozi angelikuwa ameketi sehemu gani? Haitebo, si ndio? Wangembalisha nini? Wangembalisha nini kwa shingo? Watu stadi wetu wa hapa, hatumjui. Angalia penye ameketi, angalia penye anatokea. Hii ndio heshima tunapatia walimu wetu, hii ndio heshima wazazi tunalea maustadi wetu. Lazima niwaambie ukweli, hamfanyi vizuri. Wallahi hatufanyi vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Akrimul ulama, tuwakirimu maulama hawa. Kuwakirimu sisi maulama na kuwalinda kwetu sisi maulama wazazi, tunawalinda na aina gani? Aina ya matusi. Mwalimu mbaya, hatumtaki mwalimu. Mwalimu atoke aende. Mwalimu amefanya namna hii. Makosa mengi sana mwalimu. Mwalimu. Angalia hawa wanafunzi ambao wameketi hapa. Wanaketi hapa kwa sababu ya nani? Wanaketi kwa sababu ya nani? Sasa ubaya wetu uko wapi? Hakuna mzazi ambaye hata siku moja atapongeza ustadh. Nimegombana kidogo, naitwa Ustadh Abdulrazak Isa. Nyuma yangu ni baba mzazi ambaye ni Mwalimu Isa. Insha Allah tutakapozidi kukutana, tutaelimishana mengi kuhusu namna ya kujali mashehe wetu, maustadhi wetu, bila wale wengine wanapolinda viongozi wao. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majina ni Muhammad Okema Makadara Mumias. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majina najulikana kama Ustadh Haj Almas, alikuwa hapa lakini kwa sasa yuko mahala panaitwa Dunga. Kwa hivyo naomba insha Allah kuandaliza maulid. Kuandaliza maulid. Msikiti wangu wa Dunga hausomi maulid. Si kwamba hausomi, kuandalizi. Naomba mara nyingine muandae vile vile msikiti wa Dunga usome maulid. Kwa sababu ikisoma maulid basi nyoyo zinakuwa hai. Pasiposoma maulidi nyoyo basi najaa nini? Mapute. Kwa hivyo naomba inshallah mjalie mara nyingine inshallah maulidi somwe Dunga. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Shukran Ustadh. Muhammad umesikia? Umesikia. Haya. Sasa tunaenda kwa Sharif mwenyewe from Mumias Nyabongo. Nyabongo. Alafu mami. Hafidha Allah. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة في الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى. أمسما تلقوا كله ساسا تكوهابا نكتوانبيا ما يتيما
wapita njia na kadhalika watatabaru kwa hapa. Sababu mimi kila mara ujiuliza, mbona watu wenda kwingine haya haoni ndani ya Qur'ani, haoni ndani ya hadithi? Wayutimuna taama ala hubbihi mpaka mwisho. Wanapenda kile chakula, lakini wanatoa kile chakula, wanawalisha maskini, wapita njia na mayatima, na wanasema inna ma nutimukum liwajillahi la nuridu minkum jazaa wala shukura. Sasa ikiwa kweli haya yanayofanyika hapa, hawa waliofanya haya wanapata mayatima masikini kutabaruku, tunasema hayafai, ni bid'a. Hii ndo matatizo. Lakini si matatizo, sababu tushaambiwa watu wana macho lakini hayaoni, huwa na masikio hayasikii, na pia huwa na fuadu, huwa na mioyo lakini hazingatii. Kwa hivyo maulidi ni kitu kibora bora sana, ambayo kwamba waasisi wenyewe alhamdulillah kasema kijana hapa mjini, unajua nilikuwa natafuta mjini ni wapi, kumbe ni kule, nilikwenda na pikipiki mpaka kule, nikifika nikasema jamani nimepotea ama namna gani? Ndio nikamwambia nenda hivi, akaambia yule mwenye pikipiki akanileta, kumbe ndi mjini kule. Sala ala nabii. Tena jina kubwa Azhar Sharif. Halafu sasa Azhar anasema ya kwamba maulidi, kwa nini wangewaza? Unajua hata foleni pale, mnakwenda foleni wakisema bautan, mnageuka. Haliokuwa mwisho. Mwisho. Lakini msikate tamaa. Mwaka ujao anza wewe. Inshallah. Halafu kuna nyukta hii. Tunaambiwa ndani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Muhammadur Rasulullah walladhina ma'u ashiddau 'alal kufar ruhamau bainahum tarahum na kadhalika. Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao kwamba wako pamoja na Muhammad, wale ambao kwamba wako pamoja na Muhammad wanahurumiana, lakini nyoyo zao kwa makafiri ziko thabiti, lakini ni vice versa. Kwa Muislamu mwanzo wako ndio fitna, bughla na kadhalika. Sababu na ni kweli, hawa ndugu zetu wakiwa wako katika mambo hayo, hawezi ukamtizama mara mbili, nyuso zinakuwa tofauti kabisa. Lakini wakirudi kwa Muhammad sallu ala nabi, sallu ala rasulillah, kwa hivyo tuwe na ithbati nyoyo kavu, tusimame imara wenzetu wakitupiga vita kama vile wa Palestina wanapopigwa vita, lakini Waislamu bado wanajificha ficha kule nyuma na kadhalika. Na hawa wana malengo, wanatizama nchi ambazo kwamba zina itikadi thabiti juu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wanazoziandama, kama vile walivyoandama Yemen. Lakini maajabu ni kwamba walipiga walipopiga Yemen, lakini mbaya hili mpale pale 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 ni mukina Habibu Umar mpaka leo tuona bado wapo. Subhanallah, sallu ala nabi. Huyu ni mtume ambaye kwamba ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innaka la ala khulqil azim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif akapigwa, masufaa wale machokora tunaweza sema, waliamrishwa wakampiga, wakampiga mpaka kama viatu pia yakatota damu. Malaika Jibril akaja akampa taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakupa salamu, kwamba wataka nini juu ya hara Mwenyezi Mungu akupa, wewe amua yoyote unayetaka. Alisemaje?
huenda mgongo katika mgongo wao watatoka watakuwa nini? Rahmatan lil alamin. Waweza hayo? Wana mmoja amesema nipi muhtara mahapa. Kijana wa mwalimu Isa alikuwa nani aliyosema hapo? Sijasahau. Mzee Isa ni mzee wetu toka zama. Nisikia bwana. Wacha wale walikuja nyuma nyuma hawa hapa. Sijasema jina mimi. Nisikia bwana. Sasa inastahiki ya kwamba tukikea kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumpende kidati, tukimpenda tutafata aliyekuja nayo. Hatumpendi mwalimu Isa anatuswalisha pale, utaswali ukiwa na yakini? Bwana lakini kina Ustadh Muhammad hapa ilikuwa hivyo hivyo maulidi, lakini tunasoma baada ya mshiko wa Isha. Halafu kokoriako milango 18 yote, halafu madaris zinakuwa hivi hivi, baada mlango fulani madrasa fulani, mlango fulani madrasa fulani. Sallu ala nabii. Wazee wale hawakuwa na elimu hizo, lakini yakini ilikuwa ndani ya mioyo, walikuwa ndani ya imani thabiti. Wazee wale alhamdulillah kwa mru wangu tulikuwa nao. Ninyi ambao mmekuja saizi, ole wenu, mtizameni mwalimu Isa mpate majibu. Hausubutu wewe kwenda kinyume na miongozo yoyote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzee yule akuache tu hivyo tu. Lakini hivi sijui mwenye hapa, unajua sijui mwenye hapa nani? Mwenye hapa nani? Bilali wapi? Ramadhan Bilali. Anastaki heko. Sawa sawa. Na alafu wale ambao kwamba walianda wakaona wanafunzi watoke kila sehemu sehemu, sio kwamba ikiwa wako hakusoma, lakini wanapata uzoefu ya jambo ambalo kwamba linalotuka hapa. Mwisho nimeambiwa pia nitoe uwalishi, na mimi nafikiri uwalishi tulishapewa sana. Na kuja kwangu hapa nimepewa uwalishi ndani ya wazafu, ndani ya wapi, mpaka mwisho nikifika hapa bwana anasema Masjid Rahma ama Markaz Adali, nikasikia huyu bwana ni wewe ndio ulofika. Nikasikia amefika, na huyu bwana akanipa barua. Leo tuna mambo mawili huko kwetu, hata madakisi kwa kijana wetu tu Ahmad, kundi ya kina itwaje hawa, kina mwinyi mwinyi hawa. Lakini kawaambia mimi nilishaweka azma ya kwamba nitakwenda Mkendwa, kwa hivyo ndio nimekuja hapa. Na pia 19 wa Mkendwa tunawaalika, hata msikiti wa mjini tafadhali, tunakupa taarifa rasmi inshallah kwa taadhima. Tukutane, inaitwa Makadara pale Harambee, ukenda Bungoma. Ukifika Harambee unaingia Makadara. Ulisemaje Makadara nini? Makadara Allah. Tarehe 19. Na halafu maulidi yetu ingekuwa tunaanzaga na mambo haya kabla ya mambo haya. Subhanallah. Lakini basi tunakuja shekhe, tunakuja pole pole, tutafika. Tutafika. Lakini Muhammad Ismail Ustadh Ismail, huyo bwana atiwa majaliwa, amejaliwa kusoma, amejaliwa amesoma kazi yeye ni majaliwa tu.
Kwa hivyo inshallah tarehe 19 tukutane kwa kheri, baada ya tarehe 19 tena tarehe 9 huenda tukawa hapa hapa. Kabla tarehe 9 tutakuwa 26. Na bahati mbaya Muhammad tena kunfaya kuni pia 26. Lakini inshallah tutanazili hapa. December wamerudi nyuma nyuma tu hataki kujitangaza. Ah, 17 December tutakuwa Kakamega mkoa, kwa mkoa, lakini kabla ya Kakamega tunarudi kwa Shafu Mali. Tarehe 9. Tarehe 9 tuwe na kuru sote shehe Ustadh Ismail. Tarehe 10 tuwe Kisumu Kaloleni. Baada ya tarehe 26 tumelola Kaloleni, turudi tarehe 10 tuulole Kaloleni. Sawa sawa. Halafu tarehe 17 tutakwenda Kakamega. Alafu kuna tarehe 23 kuna msikiti unaitwa Nuru, lakini tunauita Madina Tumunawa pale Mumiasi Kunubili Lumino. Tarehe 23 na 24 msikiti wa pili Masitakwa pale mjini, kuna msikiti mpya lakini ushakaa na ndio maulidi yao ya mwanzo. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalipo, weka katika ratiba yako na sote tutabaruka inshallah. Ya moja ulio wangapi? Ya wane ulio wangapi? Wanane. Kwa hivyo hatusemi ya kwamba msije, njoni nyote na wengine na wengine. Shukrani Sharifu. Baba Soma. Kaja nyingine. Njoo njoo njoo. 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 Mimi nafunga bwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na maulidi yalianza Mumiasi. Hapa baba zetu waliingia 1901. Wakasimamisha maulidi. Wakaambiwa nyinyi Waislamu, wakapewa serikali yao. Kifo akawa babu yangu Ali Mgomba Selemani, akatawala yeye. Alipofariki akachukua mjomba wangu mtoto wake. Sasa maulidi ndio ilisimamisha dini katika Western na Nyanza. Ilitoka Mumiasi ikaja Kaloleni, ikienda Bandani, ikienda Manyatara, ikapanda Mkendwa, ikienda Kigosi. Kwa hivyo maulidi ndio ilisimamisha dini katika Mkendwa, na Mkendwa ilijulikana sehemu nyingi sana mpaka Kitube. Maulidi angekuwa Mkendwa, usikia watu wanakuja wanapotea, wanasikia wanafikiri Mkendwa ni, lakini maulidi yako ndio iko ile Mkendwa, lakini sio ile Mkendwa yenyewe. Moja. Pili, sisi hapa sasa hivi tunamshukuru kijana mdogo Ramadhani Bilali ameifufua maulidi katika Mkendwa, ambayo imeleta kama leo maulidi ndio imesilimisha watu. Kwa hivyo mpaka leo nafikiri sifa moja ambayo imetokea itatokea hapa, kitu kama kilikuwa kimekufa hakuna. Kwa hivyo watu watasikia alai Mkendwa ya zamani imerudi. Sasa sio Mkendwa, sasa Mkendwa ya zamani imerudi. Maanake Mkendwa sasa hivi, wallahi mimi mwenyewe miaka yangu 90, baba zangu walisoma maulidi, mimi nimekuwa ndani ya maulidi mpaka dakika hii. Tumbakia tuko vijana wawili, mimi na mzee mmoja anaitwa Hasani, ndio tumbakia watu wa Mkendwa. Hawa wote vitukuu, hata si vijukuu, vitukuu. Mshaona eh? Kwa hivyo bila mshukuru kwa Ramadhani, nilimwambia mimi mwenyewe kidogo achukua buku moja kubwa aandike rekodi. Msikiti huu tulioanza nafikiri 2019 ukaja hapa
maulidi yakaanza hapa mpaka sasa hivi aweke rekodi kwamba kesho na kishukuto yani ajue maulidi hapa yamesimamishwa sasa leo Ramadhani ametufunua ametufunua nguo ametuvisha nguo taji kubwa ambayo yeye ni kijana mdogo sana ambaye kwayo wallahi hakustahili lakini amestahili kwa amekuwa sasa si mtoto tena amekuwa mzee Ramadhani sasa amekuwa mzee sio kijana maana yake wa kusifiwa ni yule ambaye mtu ambaye amefanya mazuri ndio na msifu kwa hivyo machache tu nilikuwa nasema bari ya maulidi kwamba mimi ndio nilobakia hapa mzee wa mkendwa hawa wote si watu si vitu si watoto vitukuu baba zangu walikuwa vitukuu shukrani.